Vijana tusikieni vizuri, idha tazawwajta fakun hadiqan, unapokwenda kuoa mahali kuwa mchambuzi. Wasal'an alghusni, ulizia branch ya mti, wa mambatihi, na mzizi wake. Maana yake ni kwamba uwe mwepesi wa kutizama vizuri, kwa sababu unaelekea mahali sasa patakapokuharibia, patakapokuchafulia au kutengeza na kuwatengezea umma mzima, kwa sababu unaenda kumchukua mwanamke. Basi fakun hadhiqan, ulizia mti na mzizi wake. Kwa maana kwamba pale unapotaka kwenda kuoa, kuwa mchambuzi, kuwa mwangalifu, kwa sababu huyo unayetaka kwenda kumchukua ni mtu muhimu sana katika maisha yako na kizazi kijacho. Maal asaf shadid, watu hawalitizami sana hilo. Malengo ni mengine kabisa. Uzuri, ulimbwende wanavyosema, umis, unini, ndo kitu kinachoshughulisha bongo za vijana wa Kiislamu. Kwa sababu angalia mwenye kusema alisemaje, jamalul wajhi ma qubhi an-nufus ka qindilin ala qabri al-majus. Zamani walikuwa wanaweka kandili juu ya kaburi ya watu waheshimiwa nini, wanataka kutabaruku wapate nini, fadhila na thawabu, wanawashataa katika makaburi ya mahabaib. Sasa wanasema jamalul wajh, uzuri wa sura, ma qubhi an-nufus, pamoja na nafsi kuwa chafu, kakindili, ni kama kuwashataa ala qabri al-majus, katika kaburi la mwenye kuabudu moto. Unapata nini? Sasa uzuri wa sura na ustaarabu wa kuishi duniani kwa kutafuta shahwa na starehe tu, Uislamu umezizungumza, lakini kwa upande mwingine sio thamani kubwa. Hapa tutakapoondoka kila mmoja wetu katika hizi akhlaqi chafu tutakazozitaja, basi kama si mke wangu, mke wako wewe anazo. Kwa hiyo tunaambizana tukapate kutengeza. Tabia moja katika sifa za wanawake ambao hazipendezi, almukhtalia, mwanamke mwenye kujiengua kila mara, mwenye kutaka kujiachisha kwa mumewe, mwenye kuomba talaka kila wakati. Na wewe jiulize, ni mwanamke gani hajafanya hilo? Kitu kidogo anakuambia leo utaniacha, tena sio moja, nataka talaka 3. Na wengine humwambia mumewe, kama huwezi kuandika mimi nitakuandikia, na baadaye nitakuachia mahala pa kutia saini, utakuja kutia saini tu basi. Huyu anaitwa mukhtalia. Kila mara anaomba, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Kwa maana kwamba yeye anaona kama wewe umepata bahati kubwa kukaa naye, wala hukufaa mwanamume wewe kukaa na mwanamke kama huyu. Kwa hiyo niache, kuna wengine huko watakaonithamini au watakaonipenda au waliokuwa klasi sawa na mie. Wewe umepata bahati gani? Sio tabia za Kiislamu. Tazama mwanamke mrembo katika wanawake wa Kiislamu zamani, aliolewa na bwana mmoja, sura yake haikuwa katika nafasi nzuri ya uzuri, lakini ameridhia kwa ucha Mungu. Yule mwanamke siku moja amekaa na mumewe katika kuzungumza, akamwambia mumewe, ya zauji ana wa anta fil janna, ewe mume wangu mpenzi, mimi na wewe tunakwenda peponi kesho. Tukiondoka hapa ulimwengu tunakwenda peponi. Mume akauliza, kulikoni? Kwa nini umesema hivyo? Akamwambia, nimejifikiria mimi nilivyokuwa mzuri wa sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akanipa wewe mbaya wa sura, na mimi nimeshukuru na nimesubiri kwa hilo. Na wewe ulivyokuwa mbaya wa sura umenipata mimi mzuri wa sura, umefurahi na ukashukuru kwa hilo. Wasabiru washakiru fil janna, na yule mwenye kushukuru na mwenye kusubiri wote mahala pao ni peponi. Wanawake kama hawa wapo. Sasa mimi sijui nimedanganywa na nini kukubali kuolewa na wewe. Sijui hata ilikuwa kuwaje mwanamume wewe ukawahi kunioa mie. Anakutukana wewe mpaka unahisi Mungu mimi kanionea. Hapana, ni mtihani wa hawa wanawake. Tazama mwanamke fulani aliolewa akakaa na mumewe, mpaka baada ya kufa mumewe akarudi kwao baada ya eda, kaja kuposa mwingine. Akiposa, siku ya harusi imepangwa, yule mwanamke akamwambia babake, mwambie mume wangu anayekuja kunioa mimi
ndio chuo changu cha mwanzo hiki. Akamuuliza, itakuwaje wewe si mumeo alifariki? Itakuwaje chuo cha kwanza? Akamwambia, mwambie hiki chuo changu cha mwanzo. Mimi nishakwambia hivyo. Ndio bwana siku ya harusi akaja akaambia, bwana unajua mkeo anakuambia hichi ndio chuo chake cha kwanza. Akaambia, itakuwaje? Si mumewe kafa huyu akakaeda baadaye ndio mimi nimekuja kuoa. Akamwambia, si tumekuambia hivyo. Yule bwana akawa imemshughulisha siku ya kuingia ndani. Alipoingia ndani kwa mkewe akampata mkewe bado ni bikra. Akauliza, hebu niambie historia haya mambo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwaje ukawa mwari hujaguswa wakati ninajua kwamba ulikuwa umeolewa? Akaambia, mimi nilipofika kwa mume wangu, kwa bahati mbaya niliangukia mahala siku ya kuangukia akawa mume wangu ni mgonjwa, yale mambo hayakufanyika, ikawa hawezi, mpaka mimi nikaangukia kumuuguza tu mume wangu mpaka amefariki kiumbe huyu, Mungu amechukua roho yake, nimekaa eda, baadaye nimerudi. Na ulama wanasema mwanamke akiolewa hata kama hajaingiliwa eda ya kifo anayo, lakini talaka ni tofauti. Ulama wa sharia wanasema kama mtu atamuoa mwanamke asimuingilie, asimgusi, akampa talaka, hakai eda ya kuachwa, lakini akifa anakaa eda ya kifo kama hakumuingilia. Kwa hiyo nimekaa eda, baadaye tena umekuja kunioa. Angalia stara ya wanawake kama hawa wako wapi katika ulimwengu wetu wa leo? Nani anaweza kukaa katika nyumba kazi yake kuuguza tu? Angemshikia kiuno kwambia, hivi mimi nimekuja hapa kukuuguza tu, nani atanitekelezea mimi shida zangu nyingine? Babu wewe utanikoma mimi, kesho naenda zangu, ukifa ukifanyaje shauri yako. Huyo akatimka. Lakini amekaa ameuguza, amejua sharafu ya mume, amejua mume ni kitu gani, hayo yote anayafahamu. Kwa hiyo ikiwa muhtalia sifa hii wanawake zetu wanayo, tuwarekebishe. Sio kila mara kutaja neno talaka talaka talaka, niache, nitakupa kila kitu mimi, chako mahari yako nitakurudishia, nyumba yako kila, lakini mimi uniache tu. Hii sifa chafu katika sifa za wanawake. Sifa ya pili, almutabahiyah. Almutabahiyah almar'atu almutafakhiratu ala akhawatiha, ni mwanamke mwenye kujifakhirisha na kujiona mbele ya dada zake. Huyu akikaa na wenzake basi anawaambia, unaona pete navaa mpaka vidole vya miguu, mimi kila kitu changu imported, nyinyi mnavaa nguo za hapa hapa tu. Mie kila mwaka nachukuliwa napelekwa Dubai, napelekwa wapi kutembea ulimwengu mzima na ujua. Mie mbele ya wenzake. Na huyu anamkosti sana mumewe kila mara kutaka kumwambia nifanyie hiki leo, nifanyie hiki, nifanyie. Wewe usione wanaume wanaiba, usione wanaume wanakuwa na nyang'anya, kuna habari kubwa nyuma yao. Saa nyingine mtu kaambia, wewe leo ukija hapa huna kitu, mimi sikufungulii mlango. Kama unataka kuja hapa ulale vizuri, uje na 500,000 600,000, hapo utakuwa utafunguliwa. Utafanya nini? Na unampenda, unamtaka, mapenzi yametaalaka katika moyo wako. Wanawake wana mambo mengine. Subhanahu wa ta'ala anasemaje katika suratu Ali Imran? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal bani. Kaanza mwanzo wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'. Watu wamepambiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake. Na ikishataalaq nafsi yako. Qaisu Laila alikuwa akijifakhirisha kwa sababu anapenda. Alikuwa akipita mali wanamuita ya majnun, wanasema zadani Allahu jununan wa zadakumullahu sihhatan. Majnun, Mungu akuzidishieni afya, nami Mungu anizidishie uenda wazimu. Kama mimi kumpenda yule ndo uenda wazimu, basi Mungu aniongeze. Anajifakhirisha. Kisha naomba dua, anasema ma ladhatul aishi illa lilmajanina. Anasema yaquluna juninta, wanasema umekuwa mwenda wazimu. Faqultu lahum, nikawaambia ma ladhatul aishi illa lilmajanina, hakuna utamu wa maisha isipokuwa wanaujua wenda wazimu kama mimi. Ni penzi hilo. Kisha anasema
idha ajazat aini an ru'yak wa ajaza qalbi an luqyaka fa inna qalbi ruhi lan tansak. Macho kama hayakuoni Laila, hata roho kama haikugusi Laila, lakini moyo wangu hauwezi kukusahau abadan milele. Hata siku watu walipokuwa wameenda porini, wamepata paa yule swara. Swara ni mnyama mmoja na macho mazuri yanapendeza. Basi huyu bwana alipoona watu wamemuinda huyu paa, akaambia huyu paa muacheni, na kama hamtomwacha na kukateni vichwa vyenu. Akauliza kwa nini? Akaambia kwa sababu macho yake yamefanana na Laila wangu. Acheni. Watu wanaita kwa habari kubwa sasa. Kila kitu anasema kinafananisha na mpenzi wake. Mpaka huyu swara anasema ndio mwacheni. Wale bwana akasema si atumwachi, sisi tunaenda kuchinja tule. Akatoa upanga. Angesema kama hammwachi vichwa vyenu ni halali yangu. Wale wakafikiria maskhara, akatoa upanga akamwambia bwana chukua. Kamchukua paa akambeba kaenda naye akamwacha, alafu akamwambia nenda zako. Yule paa akawa kwenda zake, akapiga akageuza shingo akamtizama Majnun Laila. Majnun Laila katikisa kichwa akasema ainaki ainaha, wallahi macho yako sawa sawa na macho yake Laila. Mnafanana kweli kweli. Kwa wajidu kijiduha, na hata shingo yako inafanana na shingo yake Laila, ile imenyoka. Inasema siwa anna adhma saqi minki daqiq, lakini muundi wa mguu wako wewe swara ni mwembamba, wa Laila mnono hauko hivi. Hayo ni mapenzi. Mapenzi tu ya kupenda wanawake, kusema maneno kama hayo, basi na kutenda vitendo viovu vya kukaba watu ukamridhishe, vya kuibia watu ukaridhishe nyumbani, vya kunyang'anya watu maneno mazuri ya kuongopea watu wa kuamini, uende ukampe alichokitaka bibie kule nyumbani. Almutafakhira, huyo anatukosti kweli kweli, tunakwenda mbio. Utaona mtu yeye mwenyewe havai, ukimuuliza via bwana leo wife anataka kuvaa kadha, yeye mwenyewe hangari, kavaa viatu viwili, kimoja buluu kimoja chekundu, anakwenda mitaani vyote vinapasukia kwa kupiga mbio kumhangaikia mkewe tu. Mke wangu, kila atachoulizwa mke wangu, kila atakachoulizwa mke wangu, mke wangu, mke wangu, mpaka atakufa huyo. Ataingia kaburini, Munkar na Nakir akija kimuuliza marabuka, atasema mke wangu. Dunia wewe itakuwa mkeo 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 bila kiasi. Almutabahiyatu, huyu mwanamke mwenye kujidai na kujigamba mbele ya wengine. Mwanamke mwenye sifa nyingine ya tatu, al-annana. Al-annana allati ta'innu kulla hin, mwanamke mwenye kutoa alama za kwamba kila mara kachoka. Ukiingia nyumbani kachoka, anataka chakula, leo siwezi, nenda pale chini ya kikapu pale kuna hivi, nataka maji ya kukoga, leo taabani malaria, nataka hivi, kila kukicha huyu mke wangu kachoka, kila siku yeye kachoka. Na hizi zote ni kujionyesha tu kama kachoka, lakini akiambiwa leo kuna taarabu inapiga mahali fulani, utamwona anavyochangamka, utafikiria si. Sasa kasiratul anin, mwanamke mwenye wingi wa kuchoka kila mara, kuumia kama kwamba kuna kazi kubwa kafanya, kuna kazi kubwa ambayo amefanya mchana kutwa mpaka taabani. Sifa hii chafu ya wanawake kwa ume wao waache. Sifa nyingine ya tatu, al-hannana. Al-hannana ni mwanamke ambaye zamani alikuwa ameolewa na mwanamume mwingine, alafu akaolewa na wewe. Sasa kila unachokifanya wewe, mie fulani alivyokuwa amenioa zamani alikuwa akinifanyia hivi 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 hivi, mie alikuwa akinifanyia hivi hivi. Ana compare kila mara analofanywa na mumewe huyu na mumewe wa zamani, kaannaha tahinnu ila hubbiha almadhi, kana kwamba analihitaji lile penzi lake la zamani lililopita. Ukimgusa huku asema fulani alikuwa ananigusa huku, ukimfanyia hivi fulani akinifanyia hivi. Al-hannana, kila mara yeye anatoa habari zilizopita tu, alikuwa fulani hivi, alikuwa fulani, katika tabia chafu kweli kweli.
yule mume ulikuwa naye mpaka atakuwa tena anaoneka mimi basi nitakuwaje, nitafanya nini mimi mpaka mwanamke huyu aridhike? Ninachokifanya fulani alikuwa akifanya hivi, kila wiki akinitoa shopping, wewe mwezi mzima sasa hivi hunipeleki popote. Ramadhani alikuwa akinifanyia hivi, wewe hunifanyii chochote. Alikuwa akininunulia hiki, wewe hujaninunulia chochote. Sasa uwezo wao hawa watu ni tofauti. Usitake yale walikuwa unafanywa kule ufanywe kama hayo hapa. Aje pale mwanamke akiwa na adabu na heshima, najua yale ni maisha mengine yamepita na haya ni maisha mapya. Na wengi katika wanawake huvunjika ndoa zao kwa sababu ya haya. Anataka kuishi katika yale maisha yale kana kwamba bado yuko katika ndoa ya mwanzo. Anasahau kwamba sasa hivi niko katika under new management. Hii ni management nyingine. Sasa ujichuni wewe, ujipeleke, ufanye adjustment, uishi kama vile ambavyo bwana wa nyumba ile anataka. Alhanana. Hata saa nyingine watoto anafarikisha kati ya watoto wa mume huyu na watoto wa mume mwingine. Watoto hawa ana penzi lake analowapenda na watoto wale ana penzi lake anawapenda. Anajaribu kupotea njia katika tarbia ya malezi kama haya. Mwanamke huyu vile vile anashughulisha sana na ndoa yake, mara nyingi inakuwa haidumu tena. Ataondoka pale, atakwenda kuolewa na mwingine, na kule atakompea na yule. Ikawa wewe kazi yako kila siku kukompea tu life ya yule na huyu, utaki kuisha maisha yale ambayo umejaliwa kuishi. Kisha sifa nyingine, almanana. Almanana ni mwanamke mwenye msimbulifu. Kila anachokufanyia wewe anasimulia. Mwanamume mwenyewe hata kuvaa ulikuwa hujui, mimi ndo nilokufundisha. Ulikuwa mshamba umeisha kazi. Leo tumefika hapa, mimi unanidharau hivyo. Na akiwa na mali ndo kabisa. Ndio maana nikamtaja Bibi Khadija. Bwana Mtume alipokaa na mkewe Bibi Aisha, akawa anamsifu Khadija. Bibi Aisha akahamaki siku hiyo wivu kama, ya Rasulullah, kila kitajwa mwanamke unamtaja Khadija. Ma kana illa ajuza, ilikuwa ni kizere tu, shadaqul fam, mdomo umekuwa hauna meno, mwekundu. Bi Khadija huyo, mapengo, hana meno. Leo Mungu amekuletea mtoto mdogo mbichi kama mimi Aisha, bado tu unamtaja Khadija. Wivu tu huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamaki, akasema wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, hajanipa Mwenyezi Mungu mwanamke bora kama Khadija. Laqad a'tatni malaha yawma haramani an-nas, alinipa mali yake siku watu waliponinyima. Wa a'tani Allahu minha waladan, Mwenyezi Mungu amenipa watoto kutoka kwake. Amanat bi yawma kafara bi an-nas, aliniamini siku watu waliponikufuru. Kataja mahasi. Hata siku moja Bi Khadija akumwambia Muhammad, nilikufanyia hiki, nikakufanyia hiki. Na mali yote alimwekea mikononi mwake baada ya kumuoa. Miaka 25 Bwana Mtume anakwenda zake Syria kwa kutumwa na Bibi Khadija, kisha anapewa na mali. Yeye mwenyewe akasema nioe, kisha mali yake yote akasema ninaiweka mikononi mwako ya Muhammad, fanya unavyotaka kufanya. Lakini hawa wetu hawa, awe amekuzidi kidogo tu, amekufanyia kitu kidogo tu, basi itakuwa ni magazetini, mahala popote habari zako ziko kule. Mwanamume yule kadha, gari zote zile nimempamie, nguo zile nimemnunulia mie. Na mara nyingine anaweza kukuvua kila kitu alichokununulia, akakunyang'anya kila kitu alichokupa. Anasema almanana, msumbulifu, mwenye kusimbulia mema yake aliyoyafanya. Na Qur'ani imetukataza, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Uislamu, msibatilishe sadaka zenu. Sadaka unayoitoa usibatilishe kwa masimbulifu ya kutaja fulani, ile koti lake lile mimi ndo nilompa, na ile kofia alikuwa anang'ara siku ile, mimi ndo nilompa, na ile gari la mimi ndo nilompa, na hata yule mke yule mimi ndo nilomtafutia kila kitu. Wewe usibatilishe, maana unaibatilisha thawabu zake unazikosa. Wanachuo nasema rubba amalin saghir yukabbiruhu an-niyya wa rubba amalin kabir yusaghiruhu an-niyya.
huenda ukafanya amali kubwa lakini ikadogoshwa na nia, na huenda ukafanya amali ndogo lakini ikaboreshwa ikawa kubwa ikatukuzwa na nia. Nia yako nini ndio kinachotazama. Sifa nyingine ya mwanamke asiyofaa, an-nashiz. Mwanamke nashiz allati kharajat min ta'ati zawjiha, ni yule ambaye hamtii mumewe, hana taa ya kumtii mume wake. Na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ingelikuwa naweza kumwamrisha mtu amsujudie kiumbe mwenzake, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Lakini unaweza kuona katika nyumba mwanamme akimwamrisha jambo mkewe, basi anasema kwa kinywa kipana, sitaki, sifanyi, na njaa mie mke wangu, kwani unauliza chakula tu hapa hotelini hapa? Kwani upajui wewe hotelini? Mke wangu, tunatoka mbali mimi na wewe. Mbali wapi? Basi tumefika, kila mmoja ashike njia yake. Mke wangu, mbona hivyo? Mimi ndo mumeo. Mke anakuambia mimi ndo mumeo hapa, unafanya ninachotaka mimi ukifanye. Nashiz anaitwa, na Qur'ani imemzungumza mwanamke huyu. Angalia na hekima zake. Mwenyezi Mungu anasema, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun. Takhafuna, Qur'ani inasema wale wanawake mnaowaogopea kwamba watapata tabia kama hizo, mnaogopa, basi wapeni mawaidha. Takhafuna, haikusema Qur'ani wallati nashazna, na wale ambao washapata tabia hiyo. Ukiogopa tu kwamba huyu mwanamke sasa hivi anakuja katika tabia hizo, basi unatakiwa pale pale umwahi kabla hazijajitokeza. Zikionyesha ishara tu, ndo aya zote za ndoa ukizisoma unapata kwamba hakuna mahala popote isipokuwa imetanguliza neno ukiogopea. Mwenyezi Mungu anasema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu, katanguliza jambo khiftum, mkiogopea. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, katanguliza jambo khiftum. Wallati takhafuna nushuzahunna, katanguliza jambo khiftum. Kila mahali ukiogopea. Kwa hiyo nashiz ni mwanamke ambaye ametoka katika taa ya mumewe, hamsikilizi mumewe kwa lolote analolisema, bali anakataa na kukaidi amri za mumewe katika mambo ya khair. Nashiz. Sifa nyingine, al-ahiratu. Al-ahira ni mwanamke asiyetosheka na mumewe. Kwa lugha nyingine unasema allati la taruddu yada lamisi, mwanamke ambaye haurudishi mkono wa amgusae. Akisikia vidole viwili tu akishageuka, akikonyezwa kidogo tu anasema twende. Mwanamke mbaya kuliko wote, ahira, asiyetosheka na mumewe pale nyumbani, ikawa yeye kazi yake anatafuta wanaume wengine wa kumtosheleza. Na utapata kesi nyingine za aibu kabisa katika jamii ya Kiislamu. Mwanamke anatoka nje ya ndoa ya mumewe, anakwenda kutafuta mume mwingine mwanamume huko, anafanya naye machafu, na anapata na mtoto, anamuingiza katika familia ile. Yanafika mengi, watoto wanazaliwa nje ya ndoa, huku baba akidhani kwamba ni watoto wake, mwenyewe hana habari maskini. Kumbe mwanamke anawaingiza. Utakuta katika watoto wake 7, watoto 3 sio wa kwake, amesaidiwa na watu wengine. Maisha haya ya kidhalilifu ambayo leo tunaishi kwa sababu hatukumtengeza mwanamke pale mwanzo, tukamfanya huyu mwanamke ndo silaha, tumemtelekeza, tukamwacha, anaishi anavyopenda tu. Al-ahira, mwanamke ambaye hatosheki na mumewe, hatoshelezwi. Na Mtume akasisitiza jambo hili kwamba nyumbani mtu lazima atekea ya kumtosheleza mke wake, asimpe nafasi. Mtume akafundisha kwamba unapotaka kumtosheleza mkeo, tulia. Tena ukishatulia
ukiwa katika tendo la ndoa uhakikishe kwamba yeye anafarijika na kufika mahali panapohitajika. Haya aliyesema waziwazi kwa sababu alijua kwamba kuna hatari ya watu kwenda kusaidiwa mitaani. Na watu wanasema hasa wengine wanajisifu juu ya, unamwona yule mtoto yule mwanangu mie, lakini mwanangu wa mazoezi nilipokuwa nafanya mazoezi. Kuna watoto wa mazoezi wamejaa mitaani. Eti watoto wa mazoezi wale wa nje ya ndoa. Sijui alikuwa anafanya mazoezi ya nini. Basi Mtume anasema tulia. Uthman ibn Mad'un, siku moja mkewe alikuja nyumbani kwa Mtume, akawa anazungumza na bibi Aisha. Bwana Mtume alipoingia akaona wanawake wote wanazungumza kwa furaha, isipokuwa bibi huyu alikuwa amejiinamia. Akauliza Mtume, Aisha, yule mke wa nani? Kaambia yule mke wa Uthman ibn Mad'un. Akauliza, mbona yuko vile? Ana matatizo gani? Kaambia sijui, ngoja nitamuuliza. Na Uthman ibn Mad'un ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya. Akaenda akamuuliza, una nini wewe mpaka Mtume ameniuliza? Akaniambia, mie mume wangu hashughuliki kabisa na mie. Usiku analala, anaamka anasali kucha, akiamka tu amefunga. Hakuna hata wakati mimi na yeye tunakaa tunazungumza. Nasikia habari. Tukisema kwamba sio Uislamu jamani kusali tu, kuna khuluq nyingine zinaleta Uislamu wako kafana. Anasema usiku anaamka anasali, mchana amefunga. Yeye ana habari kwamba njoo mke wangu kidogo tunazungumza, tunacheka, tunafurahi, unataka nini? Nikufanyie kitu gani? Akamsifu kidogo mkewe kwa kuvaa nguo zake nzuri. Maana unatakiwa hata mkeo akivaa nguo nzuri umwambie umesifu, umependeza. Leo napita mitaani mijana dume, umependeza kweli kweli. Asante. Kesho anasimamishwa yule, anambia twende, anakwenda. Wewe kilima hicho kwako ni yatima. Yupo bwana mmoja aliulizwa na mkewe, kaifa tarani? Mke amevaa vizuri anajizungusha mbele yake. Na mke anatakiwa avae vizuri nyumbani, au anamuonesha mumewe. Ataki mletea chakula. Saa nyingine afanya makusudi, amesahau kijiko jikoni ili aende awe anarudi. Yule mume yuko pale, tukatoa macho na mtizama. Aende arudi kwa kumfurahisha nani? Kijiko kakisahaulisha makusudi. Nimesahau kijiko, na kwenda kwa mwendo wa madaa. Mumewe anatizama. Anarudi, nimesahau sasa achari, nimesahau hivi mara 10 na kwenda. Wewe upate kuona, na wewe ukiona vile sema leo nguo hii ni nzuri. Sasa mmoja aliulizwa, akawa katika watu madarwesha, alikuwa anasema yeye kazi yake hataki kabisa mambo ya wanawake, anataka ibada tu. Akaulizwa na mkewe, vipi nguo yangu unanionaje? Kaifa tarani? Jana dume ikasema, araki kalqirdi fawqa ash-shajara, na kuona kama kima juu ya mti. Mkewe akaangu, nguo yote nilovaa nimekaa kama kima. Manake kauli nzuri pia huna. Msikilize mmoja alikuwa akimsifu mkewe alipoulizwa, atuhibuha, unampenda mke wako? Akasema naam uhibbuha. Ma huwa mada hubbika la? Hebu tupe mapana na marefu ya mapenzi yako kwa mkeo, unampenza kiasi gani? Akasema qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha. Roho yangu ni yake na yake ni ya kwangu, moyo wangu ni wake na wake ni wa kwangu. Anasema wa ana wahiya ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Na mimi na yeye ni roho moja na moyo mmoja. Kinachomtosha yeye kinanitosha mimi, kinachonitosha mimi kinamtosha yeye. Laitani ungesema maneno kama haya, mkeo angefurahika. Sasa umtosheleze. Mtume sasa akaambiwa huyu mumewe anaswali kucha, anafunga kutwa. Mtume siku hiyo akamwandama Uthman ibn Mad'un, akamuuliza, ya Uthman, labbaika ya Rasulullah, wewe kigezo wako ni nani? Akamwambia, anta ya Rasulullah, wewe ndo kigezo changu. Akamwambia, basi tufuate sisi tunavyofanya. Akamwambia, nakufuata ya Rasulullah unavyofanya. Mtume akamuuliza, ataqumu al-layl, je usiku unasimama unasali? Akamwambia, naam ya Rasulullah, hiyo ndo kazi yangu. Mtume anataka kuhakikisha kumbe ndo kweli. Sasa akamchukulia hekima, akamwambia, kuwa mimi ndo kigezo chako. Akamwambia, nakufuata.
usiku unasali? Kaambia naam ya Rasulullah. Atasumu nahar, na mchana unafunga? Kaambia naam ya, hiyo ndo kazi yangu ya Rasulullah. Kaambia la tafal, basi nakwambia usifanye hivyo. Sio kila siku. Inna libadanika alayka haqqan wa inna libatnika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu. Kila kitu kina haki yake Uthman. Wewe huo mwili wako wenyewe unahisa, unatakiwa ufanye ibada alafu upumzike. Tumbo lako linahisa, ukifika wakati unatakiwa ulipe haki yake. Na mkeo nyumbani ana haki yake, naye umpe haki yake. Sio unasali kucha unafunga kutwa. Akamwambia mimi je, anasema ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi ninamcha Mungu na muogopa kuliko nyote. Walakinani asumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwaju an-nisa, mimi nafunga, nakula, nasali, nalala na naoa wanawake. Mifano hii inakuonyesha Bibi Aisha anakuwa katika haidh. Zamani Mayahudi mwanamke akiwa katika haidh wanasema asisogee kabisa nyumba hii aione paa, anajengewa kibanda huko mpaka atahirike. Kimalizika kutahirika ndo anakuja, anambia tayari umeshakuwa msafi, sasa njoo. Uislamu la, mtume anakaa na mkewe anamnywesha maziwa. Kile chombo cha maziwa anapokunywa Bibi Aisha, mtume anaweka mdomo wake pale pale alipoweka mkewe siku za haidh. Anafundisha nini? Kwamba mimi sidhuriki na haidhi yako, wala hujawa mchafu wewe kwa sababu hiyo, na nataka kumrufaisha maanawia, muone kwamba mimi nakuthamini sana wewe. Kisha anakunywa na yeye. Kaambia ya Rasulullah, mimi niko mchafu. Kaambia haidhatuka laysat fi yadik, haidhi haiko mikononi. Mifano hii kama Waislamu wanaichukia, wanaichukua, wanaifanyia kazi, wakaona mifano bora ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo basi anasema Uthman ibn Mad'un, unatakiwa kusali, kupumzika, kufunga, kupumzika. Na huyu mkeo ana kitu anakikosa, mpe. Akasema naam ya Rasulullah, nitafanya hivyo. Siku ya pili yake Mtume anaingia pale ndani, yule mwanamke amefurahi, anacheka na wenzake. Akamuuliza Bibi Aisha, mbona leo umekuwa hivyo? Akasema wajadtu ma yajidu an-nisa, nimepata kile wanachokipata wanawake wenzangu, kwa sababu amemshughulikia vizuri wakati ule. Sasa wewe mwache mkeo mwezi mzima. Wallahi alazim, wapo wanawake, mimi napokea kesi nyingi, anasema mwanamke mmoja, mimi na mwezi wa 3 mume wangu hajanigusa. Mwezi wa 3 mume wangu hajanigusa. Sema naye, zungumza naye. Haya, mwezi wa 3 mwanamke hujamgusa, unatarajia nini? Na wewe unakaaje miezi 3 bila ya hivyo shughuli hiyo kupitika? Matatizo haya Waislamu, na sijui mwisho wake ni wapi. Kwa hiyo al-ahira mara nyingine inasababishwa mwanamke na wanaume wenyewe. Miezi 3 hujamgusa, unatarajia nini? Sifa nyingine chafu katika sifa hizo za wanawake baada ya nilizozitaja, al-barraq. Mwanamke mwenye sifa hii ni yule mwenye kung'ara anapotoka kwenda katika shughuli zake, lakini akiwa nyumbani kwake sifa hii haipo. Al-barraqa anamemetuka na kung'ara. Hapa chavu moja limepaka rangi zaidi ya 10, na lingine vile vile akikaa kioni huyo dakika 45 anapaka podari tu. Akitoka hata mumewe anamsahau njiani, yule mke wa nani yule, kumbe wa kwake. Nyumbani hakuzoea vile, anakaa na nguo zake zile zile, magauni yake yale yale, machafu machafu, maguo aliyopigia deki yale yale. Na kila ukiingia unamuona kama mke wangu leo alikuwa na shida, akachoka, taabani. Lakini mwambie leo kuna mahari ya binti yake fulani tunapokea, atatafuta makeup, nguo nzuri, kila kitu. Akitoka au akienda kazini, wanawake wanaofanya kazi, kila akitoka lipstick utafikiria kachinja kuku kwa mdomo, kuna ng'ara mdomo mzima, watu wanaiona lipstick kabla hajaonekana mwenyewe. Nini? anakwenda kazini, akirudi tu anayafuta lipstick kwamba wewe hufai kuona, wanaonyesha wengine huko mitaani. Anavua nguo zote nzuri, anachukua kanga yake kanavaa.
albarraqa, mwanamke huyu kazi yake kujipodoa kwa sababu ya watu wa nje. Akipita huko, kwa sababu anaambiwa umependeza, anataka kila siku apendeze tena, kwa sababu wewe unamwambia umekaa kama kima, basi anakaa na gauni lake tu pale nyumbani na kanga yake, basi mambo yamekwisha. Albarraqa. Mwenye sifa nyingine ashaddaqa. Ashaddaqa ni mwanamke mwenye kumfedhuli mdomo, akianza kusema huyo tharthar. Na mwanamke mmoja anamtukana mume, anamwambia mie naweza kukutukana masaa mawili bila kutia neno zuri hata moja, na mpaka maji ya Maka yasikukoshe. Angalia mwanamke huyo atakutukana mie masaa mawili bila kutia neno zuri hata moja. Maji ya Maka unayojua, Zamzam, yasikutahirishe kwa matusi yalokumiminia. Akianza huyo mwanamke huyo ndo anaitwa ashaddaqa. Tena kwa nini ameitwa ashaddaqa? Kwa sababu akianza kuzungumza ule mdomo na ubebedua na upeleka huku na huku, ziko njia fulani za mazungumzo, akizungumza utajua huyu mwanamke huyu ni katika wale alowasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi utaona mwanamume kakae anaogopa, na tunawaogopa hasa huyu akianza kusema huyu, mwacheni hivyo hivyo. Basi na sifa ya mwisho katika hao wanawake anaitwa alhaddaqa. Alhaddaqa ni mwanamke ambaye tudimu nazara wa tashtahi kulla ma tara. Mwanamke anakuwa anataka kila anachokiona, kila akionacho. Kapita duka kaona hiki anakitaka, kapita kichochoro hiki kaona kitu anakitaka. Huyo mume huyo ana matatizo. Kila akionacho, akimwona mke mwenzake mwanamke anakitaka. Fulani leo nimemwona na kitu kadha, fulani leo na mimi nakitaka, na mimi nahitaji, na mimi nakihitaji. Kila unajua wewe utautaka ulimwengu mzima. Tosheka na alichokupa Mwenyezi Mungu. Hakuna, ulama wanasema alqanaatu kanzul la yafna. Kukinai ni hazina isiyofilisika. Na kukinai kuna kazi kubwa. Ukitaka kukinai kwamba hiki ulichonipa kinantosha, nimekinai kwa hicho. Wanzur ila man hawa ad-dunya liyajma'aha harraha minha bighairi al-qutni wal-kathani. Mtizame aloimiliki dunia na kila kitu, je kaondoka ulimwenguni na zaidi ya pamba na sanda? Tizama walomiliki wote, watizame vizuri. Tukishuka katika matumbo ya mama zetu tumefunga mikono, tukienda kwa Mungu wetu tumeikunjua mikono, kwa maana tunakiacha kila kitu hapa. Mikono inakuwa wazi. Kimshimu maiti ukimwona na mikono yake kaacha kila kitu hapa, umeondoka na nini? Pamba na sanda, kilichokuwa kinakupeleka mbio, kila kitu umekiacha hapa. Na ndio maana nasema Mtume yatba'ul mayyita thalatha, vitu vitatu tu vinamfuata maiti: maluhu wa ahluhu wa amaluhu, mali zake na watu wake na amali yake. Fayabqa wahidun wa yarji'u ithnani, viwili vitabaki huku, kimoja kitabakia kaburini. Viwili vitarudi, kimoja kitabakia naye. Watu wake watarudi. Hata mkewe alikuwa anampenda sana, lakini akimwambia je, unaonaje tukupigie hapa pembeni na wewe ukae na hapa kaliki hapa, anarudi anaolewa na mwingine, mambo yamekwisha. Na watu wake wanarudi, amali yake peke yake ndio inabakia. Mali yako sasa, mali yako yote ulioitafuta, ikiwa ile mali uliipeleka kwa Mungu ndio itakufaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaqulu ibn adama mali, binadamu anasema mali yangu, wa halaka min malika illa ma akalta fa afnaita. Una mali wewe mwanadamu isipokuwa ile ulokula ukamaliza, ndo yako. Wama labista fa ablaita, na ile ulovaa mpaka ikachafuka ikaharibika, ndo yako. Wama qaddamtahu ila rabbika fahuwa inda Allah, na ile uloitoa sadaka ndo yako. Kilichobaki usihesabu kwamba ni chako, usihesabu kabisa. Sasa Uislamu leo tukimshughulikia kumtengeza mwanamke tutafanikiwa. Kama Uislamu ulivyokuja ukashughulika juu ya jambo zima swala la mwanamke,
watu wakafanikiwa. Ndio maana asri ya mtume alosema khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna. Wale watu walikuwa wazuri kwa sababu kulikuwa kumeshatengezwa wanawake wa kisawa sawa, ambao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatengeza kwa kuwajenga, na hakuna kitu kikubwa kama kuwajenga watu. Ndio mshairi akasema abni nufusa wa ghairi yabni alqura wa shattana baina quran wa rijal. Mimi ninajenga watu, mwenzangu anajenga majumba, na kuna tofauti kubwa kati ya kujenga nyumba na mtu kumjenga inahitaji nguvu ambayo sio ya kawaida. Sasa leo tukikusudia kuwajenga wanawake ni kuzitoa sifa chafu kama hizi. Ndio maana tuna strike sana kuwalenga wanawake, kwa sababu mama ndio chuo, na ulamaul ijtimaa wanasema kama yakunu almuallim yakunu almadrasa, au kama takunu almadrasa yakunu almudarras. Kila ilivyokuwa shule ndivyo atakavyokuwa mwanafunzi, na walezi wakubwa wetu sisi wa watoto ni wake zetu majumbani. Kwa hiyo production inayotolewa pale ni vitoto visivyo mtu mpaka anashangaa huyu kijana kijini hiki, kwa sababu ya malezi waliopata kule majumbani. Hakuna heshima kwa mzee. Mwana mmoja ananipa habari, anasema kamwambia mtoto wake, wewe itabidi uolewe na binamu yako huyu na mimi nitakuwa nimeridhika kabisa. Akaambia sikiliza, mimi na mchumba wangu na kesho nakuja naye hapa na namuintroduce mbele yenu, na huyo ndo atakayenioa. Usinipe habari zenu za kizamani huko, sijui niolewe na huyu niolewe na, hamna habari hiyo. Mwambie mwanangu mimi sitokuwa radhi. Kaambia usiwe radhi, kwani radhi zako mimi zitanifaa na nini? Akaanza kumtisha mwanawe, akamwambia sikiliza watoto wangu nyote nakwambieni, ikiwa hamtonisikiliza mimi ninachokisema, basi na mimi mama yenu kuanzia leo nitamuacha aende zake kwao. Akawatisha watoto kaambia muache, si ni mkeo, hata ukimwacha sisi tuna hasara gani? Watoto ndo hao. Baba anatisha, anasema atamwacha mama yao, anasema muache, si mkeo, sisi tutapata hasara gani? Na kweli utamwacha mkeo bure, mitoto iko pale pale. Hii yote ni kwa sababu ya tarbia wanazozipata kuanzia zamani. Ikhwatal iman, kama tulivyosema katika hadithi ya Uthman ibn Mad'un, kila kitu kina haki yake, na hapa tukizidi sana tutakuwa tunatumia haki ya vitu vingine, na inawezekana mtu mara nyingine akawa anakusikiliza lakini hasikii. Ndio maana zamani shekhe mmoja alikuwa anadarsisha. Sasa alikuwa anadarsisha awsaful janna, sifa za peponi. Mwisho akawauliza man minkum yuridu dukhul aljanna, nani kati yenu anataka kuingia peponi? Watu wote kanyosha mikono, mmoja hajanyosha mkono. Watu wakamtizama, ina maana huyu hataki kwenda peponi. Kisha akasema sifa za moto, akauliza man minkum la yuridu dukhul an-nar, nani hataki kwenda motoni? Wote wakanyanyua mikono. Yule hajanyanyua tena. Shekhe akauliza, hebu muulizeni, peponi hataki kwenda na motoni hataki kwenda, muulizeni hataki kwenda wapi? Akaulizwa, bwana unataka kwenda wapi? Anasema mimi nataka kwenda nyumbani. Maana yake huyu shekhe anazungumza tu hapa, mimi sitaki kwenda peponi wala motoni, mimi nataka kwenda nyumbani. Sasa kwa hiyo wasije wakawepo hapa watu wanataka kwenda zao majumbani wakaona tunawazuia. Kwa hii leo itakuwa imetosha, na inshallah wakati wa Maulid tutakuwa pamoja tena. Wajazakumullahu khairan ala husni isma'ikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.